Hey, mambo vipi? Hapa ndipo tulipoishia kwenye toleo lililopita, kwamba ninaweza kuona kategori nilizozitengeneza na nikienda kwenye linki hii kuna sehemu ambayo ninaweza kuongeza kategori mpya. Na nadhani unapata shida kidogo kufollow along kwa sababu interface tulionayo bado haina mvuto wa kutosha, na ndio kitu ambacho tunataka tufocus kwenye hii episode. Let's get started. Kwenye post niliyotuma hivi karibuni uliweza kuona kwamba hii ndio design ambayo tunatarajia kuwa nayo, na nikienda kwenye page ya create unaweza kuona namna ambavyo imekuwa formatted. Ninadhani itakuwa poa sana kwa wewe kuweza kunifuatilia vizuri, kwamba hata vitu vinavyoonekana vimekaa kwenye hali ambayo unaweza ukatizama. In short, nimetumia a framework inaitwa Tailwind CSS. Yenyewe ni utility first CSS framework ukilinganisha na zile zingine. Huko nyuma tayari nimekwisha kutumia Bootstrap ambayo no complaints, inafanya kazi vizuri kabisa, but for now niko ni Tailwind CSS ndio ninayotumia. Ukiangalia hapa zamani tena zaidi nilikuwa natumia Foundation, kwa unaweza kuangalia kati ya hizo ni ipi ambayo utaona ni bora kwako, then unaweza ukaitumia kama framework yako kwa ajili ya CSS. But I recommend kama ndo unaanza, hakikisha kwamba unapata hands-on experience kwenye CSS kabla hujaenda kwenye framework kama Foundation, Bootstrap pamoja na Tailwind. So nitawafunga hawa wengine, nitabaki na Tailwind CSS. Lakini pia hapa nimeweka tab nyingine kwa ajili ya browser sync. Hii hapa nitavyokuwa na save, basi utakuwa unaona UI inakuwa updated automatically kwenye page yetu kama hapa unavyoona. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi hapa, then huku nikifanya kitu then kinakuwa updated. Cool. Hatua ya kwanza tutakuwa tuna kazi ndogo ya kuinstall vitu vichache. Itabidi tuende kwenye command line, na hapa tutainstall Tailwind CSS. Kwa hatua ya kwanza unaweza ukaja hapa ukasema npm install Tailwind CSS. Okay, so it might take a while, bear with me, itakuja na ikishamaliza tutaenda kwenye hatua nyingine. Okay, hapa ninaona tayari imekwisha kuinstall Tailwind CSS, na unaweza ukasoma pale toleo ambalo Tailwind CSS imekuwa installed, na unaweza kuona number of packages ambazo zimekuwa added from contributors ambao wamefanya hivyo na auditors. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa hadi hatua hii. Kwa hiyo ambaye ulikuwa bado hujainstall browser sync, unaweza pia ukainstall hiyo browser sync, lakini mimi tayari nimekwisha kuinstall kwa sababu nilitumia komandi ya kusema global install a browser sync, ndio maana ina maana iko install global, mimi siwezi tena nika install mara ya pili. So kwenye kompyuta hii tayari iko nani, kwa una install mara moja then baadaye utaanza kuitumia kwenye project zako zingine zote. Nitarudi hapa mwanzo sasa nihakikishe kwamba nina compile all the JavaScript and CSS asset ambazo ziko kwenye project yangu. So nitabonyeza hapo clear kuhakikisha kwamba ninapata space ya kutosha kufanya kazi yangu, kisha nitaandika npm install kuhakikisha ina install all the dependencies ambazo zipo kwenye hii project yangu. Kwa hiyo nikifanya hivyo pia itachukua muda kidogo, but bear with me. Ikishamaliza then we get back and continue. Naona vitu vyote vimekuwa installed na niko tayari sasa kwa ajili ya kucompile all the assets ambazo niko nazo. Kwa nitasema npm run dev. Let's see kama kila kitu kiko sawa. Oh wow, naona kila kitu kimeenda vizuri na compilation imefanyika poa kabisa. Sasa tutaenda kwenye faili moja hapa kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yetu vizuri. Turudi hapa. Kwanza tutaenda kwenye faili inaitwa webpack.mix.js. Hapa kuna kazi moja ambayo tunaifanya kuhakikisha kwamba tunaviweka vitu vyetu vizuri. Kwa kutakuwa kuna compilation ya JavaScript kutoka kwenye files like more than one na kupeleka kwenye file la public /js, na hapa kutakuwa kuna file inaitwa app.js. Hilo ndo litakuwa linatumika. Vile vile kutakuwa kuna hii hapa section ya Sass. Kwa sababu tunatumia Tailwind CSS, hatutataka kwenda kwenye hii preprocessors kama Sass kuhakikisha kazi yetu inafanya kazi. Badala yake tutatumia post CSS ya kawaida
kuwa compiled na kuja kwenye hiyo sehemu. Vile vile tutatoka kwenye hili file. I'm going to change this folder na kuwa CSS. Itaenda kupoint kwenye file ambalo ni app.css na sio lile ambalo tuko nalo. I mean, cool. Yeah, nafikiri hivyo ndivyo ambao tulikuwa tunapaswa kufanya, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukiongeze at this point. Kuja hapa na nitaweka array ili kuhakikisha kwamba ni file gani ambalo tunalifanyia kazi. Sasa hapa tutasema require na hapa nitaitaja sasa ile Tailwind CSS. Tailwind CSS. Nafikiri imekaa poa kabisa hapo. Okay, mean to fix these brackets. Okay, naona tuko vizuri. Sasa ili niweze kucompile on the fly lazima niweke browser sync sasa hapa reference yake. Kwa tutasema browser sync. Yeah, then nitataja pointer ya hii domain wapi ambapo itakuwa inafanywa kazi. Okay, kwa hiyo nitasema Yesaya-software the test. Kwa hii ndio link au ndio URL ya hii kazi yetu. Kwa every time itakuwa ina watch na kuupdate kwenda kwenye hii hapa link. Nafikiri kwenye setup ya webpack nafikiri tuko vizuri. Sasa twende kwenye hatua nyingine kwa sababu kuna mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye resources files kwenda kwenye SAS. Kwa na hapa tukitaka tubadili tutakuja hapa. Okay. Then hapa nitabadilisha, nitasema CSS. Then humu ndani nitabadilisha pia ili file kutoka kuwa app.css hiyo format ya SAS nitabadilisha na kuwa CSS peke yake. Na when you go down kwenye hii documentation utaona kuna mambo ambayo unatakiwa uyaongeze hapo ili kuhakikisha project yako ina kuzivuta zile classes tuseme za Tailwind CSS. So this is something that we need. Kwa nitacopy hii part na kuja kuiweka kwenye hili file. Jaribu kucompile, nafikiri tutapata kila kitu ambacho tunakitaka. Nitarudi sasa kwenye terminal na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri hapa. Let's try and compile again tuone kama kazi yetu itafanya kazi vizuri. Okay, so nitasema npm run na kisha nitasema dev. Let's see, hopefully tutaenda vizuri kabisa. Okay, alright. Hii browser webpack imekuwa installed na I'm going to run again. Nataka nipate ile message kwamba imecompile vizuri. I just want to run one more time kuona kama kila kitu kiko sawa. Yeah, tuko vizuri kabisa hapo. Nina imani configuration yetu imefanyika vizuri kabisa. Jambo moja tu hapa la muhimu ambalo tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha sasa tuna link ile page zetu pamoja na nini na hii hapa Tailwind CSS. Nitakuja hapa quickly, lakini pia nitavuta lile file index ambalo ndio linaonekana hapa na kuhakikisha nina link sasa na Tailwind CSS kuona kama kila kitu kinafanya kazi. Kwa nianze mwanzo kabisa. Kwa hiyo nitasema link na nitasema href na href yetu hapa nitaandika sasa hizi hapa blade templating style hapa kusema asset. Okay, nitavuta na pia nitaingiza kwamba file ambalo ninalilenga hapa ni CSS, alafu nitasema app.css kitu kama hicho hapo. Okay, nitasema pia rel na hapa ni style sheet. Okay, nafikiri tuko vizuri kabisa at that point. Na nitaformat vizuri hapa, alafu nikija hapa nikirefresh unaona ile style imetake effect. Sasa nikirudi hapa ili niendelee sasa kupata fresh za kila wakati ambapo nitakuwa nafanya, nitaandika npm, nitasema run watch. Sasa hapa utaona kila wakati itakuwa inatizama lile file kuona kama kuna mabadiliko kwenye CSS au formatting ya page, then itakuwa ina reload na kuupdate kazi ambayo itakuwa inaendelea. So hii hapa ndo kwa sababu ina run kwenda kwenye port hapa. Ukirudi hapa unaona kuona kwamba hizi effects zimekuwa referred kwenye hii hapa round. Sasa nikirudi hapa nitaandika sasa ile /categories na nitaona nimerudi hapo na kupata tu picha kamili. Kwa mfano hapa nikisema okay class okay niseme labda bg red.
alafu then 900, tutaona kitu gani kitatokea. Unaona, yani out of the blue nikisave tu na kule effect ina take place. So tumefika point nzuri, na ninatamani sasa tuende kwenye hatua nyingine sasa ya kuanza kuzifanyia kazi na kuformatting. Hii part tumeinstall tu. So the next phase tutakuwa sasa tunaangalia sasa ile styling kwenye kila page ambayo tuko nazo kwenye hii ya index pamoja na create. I'm really excited to move kwenye next stage. I hope you can come along.